Jinsi ya kutoa password kwenye Tecno 301 simu zetu za batani za vitochi. Hizi password manake hapo ina lock screen, password sizijui. 2 8 3 0 6 1 2 1 2 manake password nimes forget, si ndivyo? Nafanyaje? Unabonyeza 1 1 7 unapiga. Unaona? Maanake hapo unapiga emergency number. Unakuja hapo kwenye call history. Shana. Alafu unakuja edit number. Edit before to call. Ushanelewa? Kisha kuja hapo hii unafuta. Unaweza nyota. Leli. 1 2 3 4 5 Unaweza okay. Unaona? Do you want to clean all the test data? Unabonyeza yes. Nasikilizia. Ndio nazima. Yaani kama nimerestore. Mpya.